Stella wangu. Na hizi nyimbo ambazo zina story ambayo daktari najua anajua hii mambo, kwa sababu miaka hizo wimbo huu unaimbwa labda ndio miaka zake ambazo labda ndoa ndio ilikuwa inaanza kushika kasi kidogo, wakati huo ndugu zake labda ndio walikuwa wanachukua chukua. Daktari, sijui hizi miaka wakati wimbo huu unasikia kwa mara ya kwanza ulikuwa wapi? Miaka hizo nafikiri nilikuwa nimeanza kazi. Ehe. Na nikawa naisikia hiyo wimbo kwa uzuni ama kwa uzito, kwa sababu ehe, nilijiweka katika mzigo wa ule jamaa. Ehe. Ameuza mambo yake yote, ametarajia makubwa. Naam. Basi matokeo yakawa ni yale mengine, the opposite. Mhm. Najua kwa kawaida hata kama unahisia tu ama unafikiria tu kuna jambo kama hilo linafanyika pahali, inakupa ugonjwa ama unajisikia kama uko poa. Yaleta shida sana. Lakini sasa huyu akajionea kwa macho. Mm-hmm. Kwa hivyo hata hiyo kulia alilia kwa lugha mingi na sauti mbalimbali. Mm. Ilikuwa sio ya uongo, ilikuwa ni ya ukweli. Mm-hmm. Mtu yeyote anaweza patwa na hali kama hiyo. Na unajua hili, wakati mimi nasikiza wimbo naona kwamba kidogo tunapoteza trust kabisa katika masuala ya kumwaminia mtu ukiwa umempenda, na kumwaminia kwamba unaweza mfanyia mazuri hata akiwa mbali nao. Naona ni kama linapoteza kidogo. Sasa imekuwa kwamba pengine mweke mikakati ya agreement katika kipengele mbalimbali ya vile mnakubaliana. Lakini ukweli ni kwamba mtu akiwa mbali, naam, ile imani, ile commitment inarudi chini. Inarudi chini kidogo. Mm. Mm. Daktari, yuzi nilikuwa nauliza watu hapa. Mapenzi yanaweza kuisha, daktari? Mapenzi, yeah. Mapenzi tu kumpenda mtu. Ati mmeoana, inafika mahali mmezaa watoto alafu unamwambia mapenzi yanaisha. Mimi mahali tuvifika. Tunaweza. Mapenzi ya ukweli hayaishi. Hayaishi. Lakini yale mapenzi yaliletwa na pengine vivutio mbalimbali. Mhm. Pengine kulingana na uwezo ya hiyo vivutio, kama zimeteremka ama zimeisha, mm-hmm, basi naweza sema hiyo mapenzi inaisha na hiyo vivutio. Naam. Na hiyo vivutio unajua ni vitu mbalimbali. Ehe. Kama kwa mfano niko na umri ya miaka 70. Ehe. Alafu kamrembo wa miaka 18 ama 20 amekuja akanipenda. Ehe. Pengine amependa kile ambaye ameona kwangu, si kwa sababu ameona mimi. Mhm. Na kama hiyo vitu ambayo aliona inaanza kupunguka, basi yale mapenzi yanazaisha. Yanaisha. Lakini kwa sababu alivutiwa na vitu vya kuona. Ndio hiyo. Okay. All right. Daktari, kuna hili swali nimemuuliza wini hapa na linanisumbua na hata na mimi hapa. Nauliza, mbona katika msimu huu kunakuwa na ubakaji sana? Ni kama ubakaji unakuwa na msimu. Hicho ndio kitu naanza kutambua. Vile mimi navyotazama ni kwamba pengine msimu haichangii pakubwa, lakini maadili yetu pengine yameanza kudorora kiasi. Naam. Kuna yale vitu ambaye naongoza mwanadamu kwa upande wa pengine kulingana na tamaduni, desturi, mila, dini. Na siku hizi naweza sema ile kisasi ya sasa hivi, wako kila mahali lakini hawako popote. They are everywhere but they are nowhere. Yes. Daktari, tuzungumzie tofauti ya miaka ambazo unajua unakuwa wakati unakuwa mchanga pale, wakati ule ulikuwa mdogo. Kulikuweko na maisha ambayo ungepata mavazi ilikuwa si issue, kutangamana haikuwa si issue. Lakini ikiangalia saizi kuna kutangamana sana. Watu wanatangamana, makabila tofauti tofauti, watu tofauti tofauti, tamaduni tofauti tofauti. Lakini tunasikia bado visa vya ubakaji, tabia kama hizi zinaendelea katika jamii yetu. Unajua kuanzia utotoni kuna yale maadili tunapatiwa kutokana na pengine wazazi, babu ama nyanya, anakupa ushauri na vile unazaishi kama mtu mkamilifu katika jamii. Na baadhi ya yale mashauri, kuna yale vitu tunaambiwa msifanye ama ufanye hivi. Naam. Na kati ya zile vitu tunaambiwa usifanye, na inakuelekeza kabisa ni kitu gani unahitajika kuogopa ama usikaribie. Kama kwa mfano heshima kwa wakwe. Katika kila jamii ya Kiafrika kuna vile unaambiwa, vile unashirikiana na mko wako, ufanya hivi na usifanya hivi na ufanya hivi. Pia hata kwa zile rika zingine kama ndo watoto wadogo, kuna vile unaambiwa
usijaribu kufanya jambo fulani. Lakini inaonekana kisasi chetu cha sasa hivi, haya maadili na yale mashauri ni kama haiwashiki ama pengine hawaambiwi. Kwa sababu naona mtu anafanya vitu kwa kiunyama, na ni mtu mzima, sio mtu mgonjwa kiakili. Ni mtu ukimwona ni kama kamilifu. Lakini kwa sababu hana yale maadili na hana yale mambo ambayo yanamzuia discipline wise, ni kama basi anakuwa nusu mnyama. Daktari, nitakuwa na kuchezeki kibao baadaye kidogo, nitakuguzia hiki. Manake umezungumza jambo la muhimu sana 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 sana. Hiki sijui kama unakikumbuka. hiki. Jeba gopchi. Jeba muren. Takona kuguzia hiki badaye kinaitwa la kwani. badaye kidogo. Ni mtoto huyu. Mtoto wa nyumba ile. Kwa hivyo ni mtoto wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe.